Kwa kweli maandalizi yako vizuri kama ilivyokuwa kupitia programu yetu ya walimu, kupitia benchi yetu la ufundi, kupitia na management yetu. Vijana wamehamasika, vijana wako vizuri, hatuna injury yote mpaka sasa hivi. Tumeona programu leo ya kujiandaa na wenzetu na Mungu, na Mungu kama na Mungu, tunawaheshimu na Mungu. Kubwa tu naamini kwa mechi itakuwa nzuri na mechi ambayo itakuwa ina yake kidogo, kwa sababu kila mwalimu anakuwa ana mipango yake ambayo amejipangia na malengo yake kupitia mashindano haya. Sipili tuwashukuru waandaaji wa mashindano haya kupitia mashindano ya Mapinduzi Cup. Tuko pamoja kushirikiana na serikali kuona kwamba tunafanikisha hili na kuona vijana vile vile wamepata fursa kucheza katika mashindano haya, kuona vile vile wanajitengenezea nafasi, kuona wanaweza kupata pengine muendelezo kwenda kucheza vilabu wenzetu kule Mainland Tanzania Bara. Kwa hiyo vijana wamehamasika, tumetokea kwenye mechi yetu ya Simba, mechi ilikuwa ngumu, lakini na Mungu vile vile ni mechi ngumu, bado tunaendelea kupambana na benchi limeweza kutengeneza structure nyingine ambayo una plan nyingine ambayo inaweza kwenda kupambania hizo pointi tatu, kuona tunazipataje kwenye pambano letu na Mungu. Tumefanya recovering kidogo kuona kwamba wachezaji wana resistance, kuona ile performance yao inakuwa constant, kwa sababu wachezaji kama wachezaji wanapotoka kwenye pace kubwa inabidi lazima wapate mshuko kidogo, kuona kwenda kwenye mechi ya pili na Namungo, kuona tunaweza kuifanyia kazi vipi. Kwa hiyo naona resistance kidogo imeshakuwa iko imetulia kupitia wachezaji wako katika kiwango chao na wamefanya recovery nzuri. Tuko na tactics tumeendelea nayo kuona tunaweza kufanya kitu kingine kizuri tu, ili wapenzi wetu wajione kwamba kweli timu yao imeingia kwenye mashindano haya na wanapambana ili kuweza kuona kile ambacho wamekitarajia kukiona. Ni kwa mara kwanza una ndege kufika hatua hii ya nusu finali katika kombe la Mapinduzi. Pressure ikoje kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi? Niseme tu benchi la ufundi halina pressure, kwa sababu mechi ni ya dakika 90. Walimu wanakuwa mara nyingi ni wabunifu. Tumecheza mechi ya Simba, tumeona pressure yetu ilikuwa ikoje, na sasa hivi tunakwenda kucheza na Namungo. Tushaona tume constant kwamba pressure kidogo ya wachezaji iko sawa tu kama ni mechi ya Simba. Kwa sababu mechi ya Simba tulikwenda tulikuwa tunaamini tunaweza tukapata matokeo, kwa sababu wengi walitubeza, sio kwamba hatuwezi kupata matokeo. Lakini sisi kama walimu kupitia benchi la ufundi tulikuwa tunaamini mpira dakika 90 chochote kinaweza kikatokea. Na ndio maana tukapata matokeo. Kwa hiyo na mechi ya Namungo hatuwadharau Namungo. Namungo ni timu kubwa, tumeipa respect kubwa, lakini bado tunaamini kwamba tunaweza tukapata pointi 3 ndani ya dakika 90. Nini watarajie mashabiki wa Mlandege? Watarajie mema tu kwa sababu wapenzi siku zote wanataka kuona timu inafanya vizuri. Hakuna mpenzi hata mmoja ambaye anakuja uwanjani kuona timu yake inakosa matokeo. Kwa hiyo sisi tuwaombe tu wapenzi waje washangilie timu yao, waone nini benchi la ufundi kimetengeneza na wachezaji wameipokea vipi mechi hii, ili kuweza kuenda kwenye nusu finali na kuweza kucheza nyingine finali. Kwa hiyo waje waishangilie timu yao. Tumejiandaa vizuri. Matokeo ni Mungu anayefahamu. Lakini Mungu anasema tujitahidi na wewe utafanikiwa. Kwa hivyo tunawaomba washabiki zetu waje kama wanavyokuja siku zote, waje kutupa hamasa zaidi. Na katika mchezo huu mimi naomba sana iwe katika pande zote mbili ni fair play, kwa sababu mpira ni urafiki. Timu za Zanzibar zimekuwa hazifanyi vizuri katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Mara nyingi timu ngeni zinakuja na kuchukua kombe kuondoka zao. Mwaka huu umepata nafasi ya kuingia kwenye hatua ya nusu finali. Macho ya Zanzibar mpaka hivi sasa, sio Zanzibar, wa Tanzania yani tuseme, mpaka sasa hivi yapo katika furaha kubwa sana, kwa pa wana imani yani mwaka huu kombe litabakia Zanzibar, kwa tulivyo performance yetu katika mechi yetu ya mwanzo na hata ya Simba, na hata hii tukijaliwa na Mungu performance itakuwa zaidi. Na Wazanzibari yani sasa tuseme kwa Wazanzibari waweke imani hiyo, waje kwa wingi watushangilie, na tukijaliwa panapo hai mechi tutaondoka na pointi 3. Hali ya morali ni kubwa mno, yani tuseme 100%.
kwa sababu hamna injury kama sema mwanzo na hamna hata mchezaji mmoja anomisi mazoezi. Kwa hiyo ni ari ipo kubwa kubwa zaidi kwa sababu wachezaji wanaona hili kama kombe lao ni kubwa. Kwa sababu ligi yetu unafahamu ilivyo na ile kombe unajua na tazama na wengi. Kwa hivyo morali ni ipo juu zaidi yani.